Atongoi mami kio ikivathukanyo kuma vaka ontini ya masako. Nimentie ma MCA alama nasa kuyo wadi inisikivathukanyo. Maikavuthi siye ene ndhi kavindani kala medhi wa maenda na kumavikia. Maine na tathi ni tambo ya kila kitu aiwe miakoni ya mbunge ya kaunti ino ya masaku. Atongo ya ni maweti atetita medhi ya wa maikoni ya ene ndhi maundu ni mekivathukanyo. Kavindani kakwikuni ya maleve na itina wakusa kuwa maiki ya mivaka kana isiisia ene ndhi kumavikia. Ya kuzima simu. Hii si term ya kubadilisha namba. Kwa sababu kuna kuwa na kawaida kwa wakati mlipokuwa tukifanya campaign, hata ukiflash tu community wakiwa flashia tu mshainua unapiga. Saa hii mko busy. Hii ni wakati wa kutumikia wananchi kwa sababu ni jukumu wamewapatia na lazima. Na si wao umeupatia, ni Mungu amekupenda wewe, amekuweka wewe hapo ili uweze kuwasaidia. Wakavindani kau ukulio ni umiwe kwa MCA makavikie na kuyanisia mawadho. Alama manadhiye ene ndhi kavindani kaa kukuni ya maleve. Ukulio uu umiwe ni mwene kivila wangwata niyo yati imamu kio wa Kiislamu ile mbetani ya idheo ya umiloni wa sua Sheikh Ali Abdallah. Hii kaunti yetu assembly ya safari hii naona ina sura zinaweza kufanya kazi. Na kuna wengine hapo staji kutaja ni kina nani, tumisha wajaribu tuliwaona nyuma. Wamefanya mingi kabla wajafika. Kwa sababu uongozi si lazima ingia kaunti assembly ndio ufanye kazi. Naona mkishirikiana na speaker wetu, mkishirikiana na governor wetu, mambo yatakwenda vizuri. Kwa sababu tumeona governor ni mtu wa huruma pia. Already tayari tushaanza kupata dawa. Tushaanza kuhudumiwa. Ijikumulia tukumshika mkono, tuweze kusaidiana. Ongi Abdallah no makuli ya tongo yasu makaikithia inimeki ya motalatala wako kitana na dhina wakiu. Ulawe kumbile iteka unti ino ya masaku. Bahari na haja na maji? Haina kabisa. Nani na haja na maji? Sisi. Mumeweka polisi gani? Unakwenda katika kaunti yako assembly, kaa chini ufikirie. Hii dhoake inapotea inakauka, tutafanya namna gani? Hii afi ambapo kwamba badala ya kuyatengeneza ile maji tunayachafua, tutaifanya namna gani tupate maji? Kwa sababu saa hii ninavyozungumza hapa, kuna mama ametoka asubuhi na punda wake hata pale pale yuko hana chakula. Ameenda amefukua maji chini. Angoje ile maji achote, anachoka na choto na kibuyu anaweka hivi. Anangojea mpaka aje ajaze mtungi ndio aubebe apeleke nyumbani. Sisi ndio tunafaa kufikiria huko tutamsaidia. Na kia mwene kivila wangu hata niyo ya makanisa wa Kenya Archbishop Timothy Ndambuki. Niyo makulie ma MCA mambunge ya kaunti ino ya masaku makafikie na kukitana na ulusani na kumadhu kumaine ndhi kwa umelu na ugo. It has become a practice. It is a culture. Sio kitu. So corruption is not a practice of the Africans. It's not our practice. It is a practice of the human being. But it has to be overcome. Within good. We should do good. We should be upright people. We should think positively. Tade keu tambo yake na itakumavoya tongo yala manasa kuyombe wa kuidwa na kikalo tambe mbunge ni isu.